Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu mtakatifu wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa mchungaji Peter Karim. Ni mchungaji wa kanisa takatifu la Yesu Kristo lililopo Dar es Salaam Chamanzi. Siku hii ya leo niko hapa kukuletea shuhuda kwa habari ya meza ya Bwana. Somo hili nililifundisha mwaka 2023. Mungu aliponijulisha ukweli wa kushiriki meza ya Bwana, maana nilipookoka nimeshiriki meza ya Bwana kwa kula mikate, kwa kula chapati, miogo, biskuti pamoja na divai, sehemu zingine juisi. Sasa Mungu alinijulisha ukweli kwamba yale yote tuliyokuwa tukiyafanya tulikuwa tunafanya ubatili, lakini namna sahihi ya kushiriki meza ya Bwana, tunakula neno la Mungu ndio mkate wa uzima, ndio chakula kitupacho uzima. Sasa Mungu alinipa neema ya kufahamu toka 2023 nililifundisha somo hili. Kwa wale ambao wanafuatilia wanaelewa. Sasa siku ya leo ninakuletea shuhuda. Ziko shuhuda nyingi sana ambazo watu wengi sana ambao wengi walizoelea kushiriki kwa kula hiyo mikate na divai, hivyo vitu viharibikavyo ambavyo Mungu amevikemea na kuvikataza kwenye Biblia, kwamba Agano Jipya hatushiriki meza ya Bwana kama Agano la Kale. Agano la Kale walikuwa wakila mikate, walikuwa wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo, wanakula vitu hivyo. Lakini Agano Jipya Yesu aliutoa mwili wake na akaitoa damu yake. Kwa hiyo mwili wake ndio chakula cha kweli na damu yake ndiyo kinywaji cha kweli. Hivyo basi mwili wake ni neno la Mungu, ndio mwili wa Kristo leo. Sasa nakuletea shuhuda hizi 5 uweze kuzisikia. Hawa ni baadhi tu ambao Mungu amewajulisha ukweli kwa habari ya namna ya kushiriki meza ya Bwana katika usahihi. Sasa wengi shetani bado amewanasa, wanashiriki meza ya Bwana kama Agano la Kale, kama ambavyo walikuwa wakitengeneza mikate isiyotiwa chachu wanakula pamoja na divai. Mpaka leo bado watu wanashiriki kwa kula mwili wa Kristo kwa vitu hivyo. Sasa tunao mwili wa Kristo mmoja. Yesu Kristo alipotolewa pale msalabani na damu yake ikatolewa pale, maana yake tayari damu yake ipo na mwili wake upo. Kwa hiyo kushiriki tena kama Agano la Kale kukaishia pale. Lakini wengi wamepotezwa na yale maandiko kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 22 mstari wa 14 mpaka mstari wa 20. Wengi wamepotezwa pale neno linaposema kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sasa nilifundisha somo hili, tena nimefundisha mara nyingi sana, lakini leo nataka nikuletee shuhuda. Nataka nikuletee shuhuda hizi hao wamepata neema ya kujua ukweli. Lakini pia hata bibi yangu mzaa mama, Mungu alinipa ujumbe kwa habari yake. Alikuwa ni Mroma. Mungu alinipa ujumbe, akaokoka. Alipookoka tayari akaanza kujifunza neno la Mungu kwa nguvu sana, akabatizwa, akaanza kujitakasa, na Mungu alinipa ujumbe kwamba Mungu atamchukua, anataka aingie mbinguni. Na kweli Mungu akathibitisha, bibi yangu akaingia mbinguni. Alithibitisha kwangu na watu wengine wengi sana kwamba bibi amefanikiwa kuingia mbinguni, lakini hajawahi kula mkate, hajawahi kula ngano hiyo, hajawahi kula chapati, hajawahi kula divai wala juisi kama damu ya Yesu na mwili wa Yesu, na ameingia mbinguni. Haleluya. Neno la Mungu liko wazi. Mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo ni neno lake. Na kuletea shuhuda hizi 5, uwasikilize hawa watumishi wa Mungu namna ambavyo Mungu aliwajulisha ukweli. Tuanze kumsikiliza huyu wa kwanza, mwishoni nitakupa ufafanuzi. Karibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninaitwa Abigaili Apollo. Ni mzaliwa wa Singida ila nimekulia mkoa wa Arusha.
wilaya ya Monduli. Nimekuwa katika wokovu makanisa ya Pentekoste kama tunavyojua. Nilikuwa nikiabudu kanisa la Pefa na nimekulia humo katika utaratibu huo. Nikizoelea meza ya Bwana kama utaratibu wa kila aliyebatizwa, nikawa nimezoea kwenye habari ya kushiriki meza ya Bwana. Niliendelea kule Mtoa Mbu, tulikuwa tukitumia mkate wa kawaida unanunua dukani, unakuja unakata unaweka kwenye sahani, alafu mnapewa na vile vikombe vidogo vidogo vinawekwa ile divai. Basi nilikuwa nimezoea hivyo, tunatembea hivyo. Ilifika muda tukahamia mjini Arusha. Kufika mjini Arusha niliendelea na utaratibu wa kumwabudu Mungu katika kanisa ambalo nilifikia. Na kule pia nilikuta utaratibu wa kuendelea kushiriki meza ya Bwana, kama ni kwa mwezi, ikipita mwezi tunashiriki. Lakini baada ya muda kutoka Arusha tukahamia Moshi. Kufika Moshi niendelea na taratibu za ibada kama ilivyo kawaida, kwenda kanisani, na nilikuta pia taratibu ya kushiriki meza ya Bwana inaendelea. Kitu ambacho kilinishtua, mara ya kwanza nilienda kanisani nikakuta mkate unaotumika ni mikate fulani midogo ya duara. Sasa nikajiuliza, hii mikate mbona inatofautiana? Nilikotoka Arusha vijijini Mtoa Mbu, kuna mkate unatumika unanunuliwa dukani unakatwa. Mjini Arusha unanunuliwa zinapikwa chapati mnakula. Lakini huku nikakuta mkate unaonunuliwa dukani tu, lakini ni vile vya duara vidogo. Nikaingia maswali. Katika kuingia maswali kwenye ule mkate, mara ya kwanza baada ya kuutumia, kuanzia siku hiyo ilikuwa sasa ikiniambia, ni nini hichi, kitu gani hichi kinachoendelea? Mkate huu mara wanatumia mpaka na Coca-Cola kwenye kunani, kutumia kama ndio divai. Katika yale maswali siku moja sasa tumeenda kanisani, na baada ya yale maswali nilishangaa kanisani ilikuwa ni utaratibu baada ya mwezi, lakini utaratibu ukabadilika, ikawa kila mkienda Jumapili kanisani mnakutana na hivyo vimikate vidogo vidogo vya kushiriki pamoja na divai. Mimi sasa roho yangu ikawa ina maswali sana juu ya hilo. Nilivyochukua, kuna siku nikapanga nikasema nikienda kuchukua huu mkate sitautumia. Acha niende, maana roho imekataa. Na nitakunywa kile kikombe kidogo cha ile zabibu nitakunywa, lakini huu mkate sitautumia, nijue kuna nini. Mbona nafsi yangu inakataa? Kwa kweli nilipoenda pale tukawa tumepanga mstari kwenda kuchukua, nikafika nikachukua. Baada ya kuchukua mimi nilivyorudi kwenye kiti sikuweza kuula ule mkate. Nilichofanya nilikunywa kile kikombe, ule mkate nikaushikilia nikauficha kwenye pochi. Baada ya ibada tukatoka, wakati tunatembea njiani na mume wangu, nikamwambia, unajua Baba James, ule mkate mimi sikuutumia, niliuweka maana roho ilikuwa inakataa, sijajua ni nini, ngoja niuangalie una nini. Nikautoa ule mkate nikauweka mkononi. Kuweka mkononi tukaanza kuangalia. Tukaangalia kusema mbona umechora, kuna kimnyama kimechora afu sijui ni kondoo na fimbo, sijui ana nini kichwani. Tukaendelea kutathmini. Wakati tunatathmini, tunatoka kanisa tunaloabudu la Pentekoste, jirani kuna kanisa la Katoliki. Kufika pale mbele ya lile kanisa, kuna kanisa la Katoliki, kuna picha ya mwanamke aliyechorwa amesimama, ameshikilia kitoto, lakini kichwani ana ile nembo, ana ile duara iliyomzunguka yule kondoo kwenye ule mkate ambaye tuliuangalia. Tukasimama kwa muda pale. Tukajiuliza, huu mkate mbona hii nembo iliyoko kwenye hichi kichwa cha huyu kondoo aliyochorwa kwenye mkate unaotumika kanisani, mbona ndo hii hapa picha kwa huyu mwanamke ni nini? Na tunajua kabisa hii nini? Huyu mwanamke anaitwa sijui ni Bikira Maria. Sasa kuna nini kinachoendelea kati ya huu mkate na huu tunaokula kwenye makanisa ya Pentekoste? Kutoka mkate wa kawaida dukani, kuja mkate wa aina ya chapati, mpaka kuja hivi mikate vya duara. Na ni kanisa hilo, nembo ni hiyo ya kanisa ni la Kipentekoste. Ni nini kinaendelea? Kulingana na hilo basi ulikuwa na maswali. Kufika nyumbani, mume wangu akasema, mimi nitakuwa nashiriki tu hivyo maana si ni agizo la Bwana. Nikamwambia sawa, lakini mimi nitakuwa siendi kabisa kushiriki. Jumapili ya kwanza, ya pili, ibada inaendelea na ile kuchukua mkate ule na kushiriki. Mimi nikawa nakaa kwenye kiti siendi. Na nikikaa najisikia amani kwenye moyo kwa kweli, yani sisikii kuhukumiwa. Na nikaa najiuliza, najisemea, roho nafsi ikikuhukumu kwamba hujafanya hili jambo la Bwana, ndio utakuwa unakosa. Lakini mbona nafsi yangu hainihukumu? Nikakaa.
Jumapili ya kwanza wanashiriki wenzangu, mimi nimekaa nikasema mchungaji akinifuata nitamwambia tu kwamba mimi jamani, nafsi yangu, roho yangu haitaki, yaani haijisikia amani. Lakini namshukuru Mungu hawakunifuata. Vile hawakunifuata basi ikawa ni hivyo. Lakini sasa njiani na yeye mume wangu siku nyingine akasema mbona na mimi najisikia hivyo hivyo? Yaani ule mkate unanikosesha amani kabisa. Basi na yeye akawa miongoni mwa mimi sasa kwamba huu mkate na mimi sishiriki na wala cha kwenda kuchukua kile kikombe siendi. Tukakaa. Baadaye nikaja nikamshirikisha na mdogo wangu ambaye yuko Arusha na yeye anamtumikia Mungu kwa uchungaji. Nikamwambia mbona nikienda kutumia mkate wa aina hivi na hivi ni nini kinatokea? Akasema ngoja na mimi nitakuja kanisani nione. Lakini nitaenda kuchukua ile meza ya Bwana, nitakuja na mimi nitashiriki. Alivyochukua alichukua miwili. Mmoja akaula pamoja na kile kikombe, ule mmoja akauficha, akautunza. Kwenda kuangalia akasema ni kweli. Sasa tutafute ukweli kuhusu hivi vitu. Maana mbona ni tofauti? Kanisa ni hilo moja, tarehe zinatofautiana. Kwanza tarehe hazilingani na tunasema Mungu na utaratibu. Mbona utakuta Arusha labda wanashiriki baada ya miezi mitatu, wengine mwaka mzima, wengine mwezi, wengine kila wiki. Kuna nini kwenye hili? Na ni makanisa ya Pentekoste yote. Kama Mungu ni wa utaratibu, singekuwa sasa kama ni ulimwengu mzima ni mkate unatakiwa kutumika, basi ungetumika mkate wa aina moja, divai ya aina moja na kwa muda mmoja. Lakini ni tofauti. Wengine mpaka wanatumia vinywaji vya tofauti, vinywaji kama soda, wanabadilisha wanaweka kwenye kile kombe wanaita ndo damu ya Yesu. Basi sisi tukafanya uchunguzi, sisi kama familia ambaye nimewataja, ambaye ni mdogo wangu, mume wangu, tukaa tunatafakari kuhusu hilo. Sasa wakati tunajiuliza sasa mkate ni nini, ikabidi sasa tuende kwenye neno. Tukajikuta tunakuta mkate ndio neno la uzima. Sasa kama mkate ndio neno ni nini? Tukajikuta neno ni andiko la Mungu ambalo limeandikwa kwenye Biblia. Tukasema sasa kama neno ndio mkate, ina maana sasa neno ndio tunatakiwa tulitumie kama mkate kila wakati. Na kuletea pia ushuhuda huu wa pili. Msikilize huyu mtumishi wa Mungu, namna ambavyo Mungu alimjulisha ukweli kwa habari ya kushiriki meza ya Bwana kwa usahihi. Msikilize. Mimi nilikuwa napata utata kwa sehemu ndogo, lakini kuhusiana na lile swala zima la meza ya Bwana. Ndiyo. Mimi binafsi, lakini ndiyo toka umefundisha, ndiyo ni nyuma kabisa huko, maana nilikuja kufuatilia, nilikuja kupoteza amani kabisa, maana lilikuwa ni jambo linanisumbua, hili jambo likoje? Ndiyo. Lakini siku moja ili Mungu anithibitishie vizuri. Ndiyo. Niliota kwenye roho, nilipata maono kwenye roho, wamenizunguka kama watu wasio salama, kama maadui. Sasa walipokuwa wamenizingira pale, nikawa nimejua kabisa hawa wana nia mbaya juu yangu. Ndiyo. Kama wana nia mbaya nitatokaje, maana niko peke yangu, sina mmoja hata wa kunitetea hapa. Ndiyo. Nikajikuta naanza kuimba ule wimbo unasema damu ya Yesu inanena mema. Nilikuwa naimba kwa sauti, maadui wakaanza kutawanyika wenyewe. Ndiyo. Hii kanipa kujua kabisa kwa nini sikuona labda Fruto na Shiriki ndio nione wamekimbia. Ndiyo. Nikaongeza imani yangu kwamba hapana, lazima hii damu halisi iliyomwagika ndio inatakiwa kuitwa kwa imani, itumike kwa imani. Ndiyo. Hiyo kweli ilinipa ushahidi mkamilifu, nikazidi kuamini kwa 100% sana jinsi Mungu alivyokufunulia hayo yote. Amina, amina. Pia nakuletea hao watumishi wa Mungu uwasikilize. Nimekuletea haya yote ili uweze kuelewa na kujua wale ambao Mungu aliwapa neema ya kujua ukweli. Nakuletea hao watumishi wa Mungu watatu ambao Mungu aliwapa neema ya kujua ukweli na ushuhuda upo ndani yake wakisimulia. Nakuletea hao watatu uwasikilize. Wasikilize. Jambo hili la ushirika wa meza ya Bwana. Ikumbuke kwamba kuna chakula ambacho kilitolewa kule jangwani, ambacho kile chakula hakuna mtu aliyekitengeneza. Lakini wana wa Israeli wakati walitoka utumwani wako jangwani, Biblia inasema chakula kile kilichoitwa mana kilishuka na malaika kutoka mbinguni. Watu waliamka asubuhi wakaenda kuokota chakula kilichoshushwa na malaika. Lakini bado Yesu anakuja. Ukisoma Biblia, Yohana Mtakatifu sura ya 6:48 mstari wa 48, Biblia inasema baba zenu waliila ile mana wakafa jangwani.
lakini leo mnapokea chakula kilichoshuka kutoka mbinguni kwa Bwana, ambacho ndio mwili wangu, ili mtu alaye chakula hiki awe na uzima. Kwa hiyo sasa fananisheni, hata kama Paulo anasema naongea na watu wenye akili, kile chakula kililetwa na malaika maalum na watu wakakipokea, lakini Biblia inasema akikuwa na utukufu na uwezesho wa kuwafanya watu wawe hai, lakini kililetwa na malaika. Lakini leo watu wanatengeneza mikate. Kuna sehemu nilienda kanisa moja nikakuta wana vile biskuti inaitwa benteni, alafu wana juice cola, ndio wanashiriki eti meza ya Bwana, wakula benteni na kunywa juice cola kama damu ya Yesu. Hii ni sanamu, ni ibada ya sanamu. Ndio maana Paulo anasema ikimbieni, maana vitu vile vinavyotolewa vinatolewa kwa mashetani, sio kwa Mungu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa maana uweze ukaniambia kwamba juice cola tuifanye iwe damu ya Yesu, au mkate unaosinywangwa na mtu tuufanye kuwa mwili wa Kristo. Bali yeye wakati anaongea yale alisema sitakula tena mazao haya ya mizabibu. Kwa hiyo katika mambo ambayo alisema imekwisha pale msalabani ni pamoja na hili. Maana hili lilikuwa linaendelea katika Agano la Kale, lakini Agano Jipya amelimaliza. Yeye ndiye Pasaka. Kwa hiyo kwa kutoa mwili wake tunamula katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio mwili wa Kristo. Ndio maana Biblia inasema katika Mathayo 4, sema hamtaishi kwa mkate tu bali kila neno. Kwa hiyo neno la Bwana ndio chakula, ndio mwili wa Kristo, ndio tunamula katika neno. Lakini usitengeneze vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mkono wa mwanadamu, sanamu, alafu ukaisema ninashiriki mkate huu kama mwili wa Kristo. Hauna hadhi, hauna thamani, hata kama ile mana iliyoshuka jangwani iliyoshushwa na malaika. Sasa wewe uwezaje kusema kwamba biskuti ndio ifanye kuwa mwili wa Kristo? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ikimbieni sanamu. Tunapokula neno la Mungu, basi tunakuwa tumeshiriki meza ya Bwana. Mungu akubariki sana. Wanadamu tunamkufuru Mungu sasa tunapomega mikate, au tunaita meza ya Bwana, tunamega ile mikate. Angalia makanisa mengi wanavyofanya hivi. Wanaumega mkate. Hii ndio ishara. Tunafanya hivi kwa ajili ya ukumbusho wa Yesu. Nyinyi sio Yesu. Yesu akuwapa wanafunzi wake, embu umegeni, mtamke hivi kama hii ndio ishara. Alifanya yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akiwakilisha kwamba anauruhusu mwili wake kuvunjika pale msalabani ili apokee mwili mpya. Yesu hakumaanisha hivyo. Tunaambiwa ni mpango wa adui kufanya na kumkufuru Bwana. Yeye ni Mungu asiyeweza vunjwa na mwanadamu. Tusifuate taratibu na desturi za adui ambazo adui amezileta. Bwana ndiye chakula chetu. Bwana ndiye mkate wetu. Yeye ndiyo neno. Tushiriki mkate wake kwa kusoma neno lake. Yeye ni roho, tena ni uzima. Na ndio maana tunaambiwa neno lake ni chakula cha kila siku. Kila siku tusome neno lake, ndio tunakula chakula. Mtu wako wa ndani analishwa chakula na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio chakula chake. Maombi ndio chakula chake. Sasa mtu unapokaa wiki nzima hauli, mtu wako wa ndani anadhoofika. Mbona vyakula vya mwilini mtu wako nje humnyimi chakula wiki nzima? Kwa nini wa ndani umnyime? Tuache sheria za liturujia na mafundisho ya adui. Chakula chake ni neno lake, tulisome na kuliishi. Yesu alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alimaanisha msome neno ili mpate kunikumbuka. Mnaposoma neno mnanijua. Mnaposoma neno mnanikumbuka kwamba Bwana kumbe alifanya hivi. Bwana kumbe alifundisha hivi. Ndio kumkumbuka. Neno lake tulisome. Neno la Mungu ni roho. Tunaposoma tunatakaswa, tunasafishwa na neno lake linabeba au limebeba damu yake pia. Maana ni yeye mwenyewe yupo kwenye neno na yupo kwenye damu yake. Ni Mungu yule yule, Alfa na Omega. Hajawahi kubadilika. Aulaye mwili wake na damu yake ana uzima wa milele. Tunapotaka kushiriki meza ya Bwana, tushiriki neno lake, sio mikate. Maana hata mimi pia nilikuwa nikiamini hivyo kwamba ni neno la Bwana mnashiriki kwa mikate. Nilipoambiwa siku ile, nilikuwa hata na ile mikate ambayo nilinunuaga Israeli, niliishia kuiondoa. Yesu anatupenda na ndio maana tunayasikia haya. Tushiriki neno lake,
tushiriki mkate wake, tufanye ukumbusho wa mwili wake kwa kulisoma neno. Tunaposoma neno ndio tunashiriki mkate. Tunaposoma neno ndio tunashiriki damu yake, tunainywa damu yake. Damu yake iko katika neno, maana ni Mungu mwenyewe yule alitoa mwili wake na damu yake ambao ni neno lake. Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka mstari wa 35 tunasoma hapo vizuri, kwa sababu hapo ndo kina tuweze kujua. Mstari wa 26 anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambia, angalia maneno hayo sasa, lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Hataweza kunywa tena kipindi hicho cha uzao wa mzabibu. Maana yake nini? Pale sasa uzao wa mzabibu unaondolewa na ile mikate inaondolewa, inakuja sasa damu halisi, inakuja mwili halisi. Na huu mwili halisi tunaupata katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana mlango wa 6. Ndio utaona mwili halisi na damu halisi ambayo ilikuwa imekusudiwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Lakini ile uzao wa mzabibu, ule uzao wa mzabibu ilikuwa ni mfano na ilikuwa ni fumbo tu kwa watu ambao shetani huwa anapigwa chenga namna hii kwenye mafumbo na kwenye mifano. Yohana mlango wa 6 mstari wa 30 mpaka hapo kwenye huo mstari wa 30 na kuendelea hapo tunasema, wakamwambia, utafanya ishara gani basi ili tuione tukuamini? Utatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa chakula cha kweli. Baba yangu anawapa chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Mstari wa 48. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya ulimwengu, uzima wa ulimwengu. Mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Kwa hiyo mwili wa Yesu Kristo ndio chakula halisi. Na huu mwili wa Yesu Kristo, ukiangalia kitabu cha Yohana pale mlango wa 1 mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili. Kumbe mwili wa Yesu Kristo ni neno. Neno hili ndilo lililoumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vyenye uhai, vyenye uzima, vinavyotembea. Kwa hiyo mwili wa Yesu Kristo ni neno. Neno, tukila neno halisi, neno la kweli, tutakuwa na uzima, tena tutakuwa nao tele. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 2 mstari wa 17 anasema, hiyo ndiyo mana ambayo ilikuwa imefichwa, mana ya mbinguni iliyofichwa. Ufunuo Yohana mlango wa 2 mstari wa 17. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sasa hawa ni baadhi tu ya watumishi ambao Mungu amewapa neema ya kuujua ukweli. Ndio maana nimekuletea ili uweze kusikia. Lakini wako wengi sana ambao Mungu amewajulisha ukweli. Meza ya Bwana tunashiriki kwa kula neno. Sasa hapa tulipofikia, shida kubwa ipo kwa wachungaji.
hawa wachungaji ambao Mungu amewapa neema ya kujua kwa habari ya injili ya utakatifu, wengi wao wameelewa kwa eneo moja, kwenye eneo la mapambo, kwenye eneo la mavazi, lakini kwenye eneo la meza ya Bwana wachungaji wengi sana shetani amewafumba, shetani amewafunga, wameshindwa kuchomoka kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu agano la chakula ndio agano lililomwangusha Adam na Hawa. Shetani ameimarisha agano hili, amekamata fahamu za watumishi wengi kupitia vyakula walivyokuwa wakishiriki kama meza ya Bwana, wakila keki, wakila divai. Hili ni agano baya sana ambalo shetani ameshikilia watumishi wengi. Sasa wengi wamepata neema ya kujua utakatifu, wachungaji, lakini eneo hili shetani amewafumba macho, ni vipofu. Haleluya. Ukweli ndio huu ambao nimekuletea. Meza ya Bwana tunashiriki kwa kula neno, sio kwa kula mikate iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Asikudanganye mchungaji yoyote, asikudanganye. Haleluya. Sasa pia shida kubwa imetokea kwenye eneo hili. Wachungaji wengi wamekuwa ni waoga. Wengine ukweli wanaujua, lakini wanaongozwa na mababa wa kiroho, baba zao wa kiroho, kwa sababu wao wanatumia meza ya Bwana kwa kula viharibikavyo. Kwa hiyo wao wanashindwa, hata kama anaujua ukweli, anashindwa kusema ukweli kwa sababu anajua akisema atagombana naye na atafukuzwa, atakosa chakula, atakosa fedha. Ni mchungaji mchumia tumbo. Wengine ni vipofu. Kwenye hili eneo wamefumbwa macho, hawajui ukweli, wamekamatwa na adui, lakini neno la Mungu liko wazi. Haleluya. Kitabu cha Luka mtakatifu sura ile ya 22 ule kuanzia ule mstari wa 14, hapa neno la Mungu liko wazi, lakini wao wamefumbwa macho. Neno la Mungu linasema hivi: hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Nakumbuka hapa Yesu sasa ndio anakuja kuibadilisha Pasaka, kuiondoa katika mfumo wa agano la kale, anaileta sasa katika mfumo wa agano jipya. Waache sasa kula zabibu pamoja na mikate pamoja na kondoo, nyama walizokuwa wanachinja, waje sasa wale neno. Hapa ndio Yesu anabadilisha. Sasa hapa ndipo shetani pia amepatumia kuwafumba watu ufahamu, wasilielewe ili neno. Tuendelee, anasema mstari wa 16, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Yesu anasema siili tena. Manake unaposhiriki meza ya Bwana unakula na nani? Na Yesu ameshakataa siili tena, utanielewa. Tuendelee, anasema akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Anasema hanywi tena mazao haya ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo yeye sasa anachukua nafasi ya kuwa mzabibu. Na kumbuka, yeye Yesu anakaa ndani yetu. Haleluya. Yeye anachukua nafasi ya kuwa mzabibu, na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 15 ule mstari wa 1 imeandikwa, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Unaona, Yesu anachukua nafasi ya kuwa mzabibu. Ndio maana anasema sili tena mazao ya mzabibu. Maana yake wewe leo unapokula zabibu unakula kama damu ya Yesu. Unakula na nani? Yesu hunywi naye tena. Sasa kama Yesu hunywi naye tena na yeye ameshakataa, maana yake shetani anachukua nafasi. Unapokunywa kile kikombe cha divai unakunywa pamoja na shetani. Ile ni sanamu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu tayari imeshatolewa na ipo. Mbona leo unapoomba unasema damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu inioshe, na damu ya Yesu inakusafisha, na damu ya Yesu inakuosha? Kwa nini ujimwagie zabibu? Kwa nini ujimwagie? Jimwagie basi ile ujitakase.
Mbona unaongea kwamba unaomba damu ya Yesu inioshe, na damu ya Yesu inakusafisha? Sasa damu za Yesu ziko ngapi? Kwa hiyo zabibu unapoifanya kuwa damu ya Yesu, ile ni sanamu ya damu ya Yesu. Leo hii damu ya Yesu ipo na mwili wa Yesu ulishatolewa, upo, ni neno. Haleluya. Tuendelee. Anaendelea anasema mstari wa 19, akatoa mkate akashukuru akaumega akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Unaona, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sasa anatoa ule mkate anasema huu ndio mwili wangu. Kumbuka pale mwili wake ulikuwa bado hujatolewa, alikuwa bado hajafa na kufufuka. Kwa hiyo alipokufa na kufufuka, maana yake mwili wake ulishatolewa. Maana yake pale ndio mwisho na ukomo wa kutumia tena mikate, wa kutumia tena divai. Ukomo ndio pale, kwa sababu damu ya Yesu tayari ishatolewa, ipo, na mwili wake tayari ushatolewa, upo. Haleluya. Neno la Mungu liko wazi. Anaendelea anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo mwili wa Yesu ni neno. Unapokula neno tayari unamkumbuka, kwa sababu ndani ya neno tayari Yesu ameshaweka maelekezo yake kwamba mnatakiwa muishi hivi, mnatakiwa mfanye hivi, mnatakiwa mle hivi, mnatakiwa mtembee hivi. Pale ndio unamkumbuka. Sio unamkumbuka Yesu kwa kula mkate aliotengeneza Mama Adija, Mama Bonge, Mama Masawe. Hapana wapendwa, fungukeni ufahamu. Shetani yupo kazini kuliangamiza kanisa. Haleluya. Kwa hiyo anaendelea anasema mstari wa 20 anasema kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu, inayomwagika kwa ajili yenu. Sasa kipindi anayeongea haya, damu yake ilikuwa bado haijamwagika, bado Yesu hajafa, bado damu yake haijatolewa. Ilipotolewa damu yake tu, tayari damu yake sasa ipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu ndio mkate wa uzima. Sasa shetani amewapoteza watu kwenye ile andiko, na watumishi wengi wamefumbwa macho hapa, wamepofushwa kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 27 imeandikwa hivi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Kuna vyakula viwili. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho. Hiki chakula kidumucho hata uzima wa milele ni chakula gani? Ni neno la Mungu. Hapa pana vyakula viwili. Kuna chakula cha kuharibika, hivi ni vyakula vya mwilini, ndio hiyo mikate, ngano, divai, majuisi haya. Hivi ni vyakula vya mwilini vya kuharibika. Neno linasema usivitendee kazi. Tendea kazi neno. Kwa hiyo chakula kinachokupa uzima wa milele ni neno la Mungu. Yohana sura 6 mstari wa 47 imeandikwa, amini amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Unaona, baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Hii mana kilikuwa ni chakula ambacho kilishuka kutoka mbinguni, hakikulimwa na mwanadamu, kilitoka mbinguni. Lakini hata hiki chakula kilichotoka mbinguni hakikuwapa wanadamu uzima. Haleluya. Anasema baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile asife. Swali, ngano imetoka mbinguni? Haya, hiyo divai imetengenezwa pale Dodoma imetoka mbinguni? Neno la Mungu liko wazi. Na wengi wanasema kwamba kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 6 hakiongelei kwa habari ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana unaposikia inapotajwa kwamba mwili wangu na damu yangu, hivi vitu viwili ndio vinawakilisha meza ya Bwana, damu na mwili. Sasa tuendelee hapo usikie. Anaendelea anasema, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Sio divai, sio mkate, ni neno. Neno ndio linakupa uzima wa milele. Neno la Mungu.
Sasa kama ungekuwa mkate unakupa uzima wa milele, basi tungekula tu mikate na divai, hatuna haja ya kusoma tena neno. Maanake tayari tuna uzima wa milele, tukae tu tusubiria kuingia mbinguni. Haleluya. Neno la Mungu liko wazi. Anaendelea anasema mstari wa 51, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula ninachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Aulaye mwili wake na kuinywa damu yake anao uzima wa milele. Maana yake huyu mtu hatoipata ile mauti ya milele. Kwa nini? Kwa sababu amekula mwili wa Yesu na amekunywa damu ya Yesu. Kwa hiyo anapata uzima wa milele. Mauti ile ya milele hatokuwa nayo. Sasa ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 8 na ule mstari wa 51, sikiliza neno hili. Hapa ndio utakuja kugundua kwamba anamaanisha neno ndio linalokupa uzima wa milele. Neno, ukila neno hutaonja mauti milele. Mstari wa 51, Yohana sura ya 8 mstari wa 51, imeandikwa hivi. Imeandikwa, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Neno la Mungu ndio mkate wa uzima. Kwa hiyo tunapaswa kula neno, sio tuanze kutengeneza kwamba tutengeneze mikate, tutengeneze, sio wengine wanakuambia ngano isiyokobolewa. Hapana. Au watumishi wanawadanganya. Na wengine ukweli wanaujua, ila wanaogopa kusema ukweli, watagombana na mababa zao wa kiroho, watafukuzwa kwenye hayo makanisa. Ni wachungaji wachumia tumbo. Lakini huu ndio ukweli. Tunashiriki meza ya Bwana kwa kula neno. Neno hili ndio mkate wa uzima. Huu ndio mwili wa Yesu Kristo. Sio tena tuanze kutengeneza mikate, tutengeneze divai. Sasa unapotengeneza mkate, manake umechonga sanamu ya mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu tayari ulishatolewa. Unapoweka divai, ile ni sanamu. Ni sanamu ya mwili wa Yesu. Sasa hebu nikuulize swali, kuna damu za Yesu ngapi? Kuna damu za Yesu ngapi? Damu ya Yesu iko moja tu. Haleluya. Lakini unapokunywa divai, pale umeweka sanamu ya damu ya Yesu. Na kwa hatua hiyo, shetani anatumia hiyo nafasi kutenda miujiza feki. Watu wanapokunywa, mapepo yanalipuka, kuwaaminisha watu kwamba hiyo ina nguvu ya Mungu. Ndio maana watumishi wengi wamepumbazwa ufahamu wao wanaposhiriki hivyo vitu, kwa sababu watu wanalipuka kanisani, wanajua ndio nguvu ya Mungu. Huo ni mpango wa shetani, kuwaaminisha watu kwamba wanaposhiriki kwa kula hivyo vitu viharibikavyo kuna nguvu ya Mungu. Shetani ni baba wa uongo. Neno la Mungu ndio kweli, utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Haleluya. Mungu amesema hivi vitu viharibikavyo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18 imeandikwa, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Yesu aliondoa hizi ibada za mwilini, aliziondoa. Lakini leo bado watumishi wamepata neema ya kuujua ukweli, wamekwama kwenye hili eneo la meza ya Bwana, na shetani amewafumba ufahamu wao. Sasa mtumishi wa Mungu, geuka leo, usishiriki meza ya Bwana kwa kula vitu viharibikavyo kanisani. Hiyo ni ibada ya sanamu. Maana yake Yesu Kristo yuko ndani yako, yeye ndio mzabibu wa kweli. Yesu anakaa ndani yako, tena unamla tena mwili mwingine. Ule mwili unaomla tena unatoka wapi? Na wakati Yesu tena anakaa ndani yako, Yesu unakula neno. Neno. Hapo ndipo shetani anapopata nafasi. Nyinyi mnaona kama mnakula mikate, wanawekea miili ya watu pale, wanawekea pale manyama ya watu. Nyinyi mnaona kama mkate, mnakula mavitu machafu, mnakula mavyakula ya kuzimu, mnakunywa damu za watu.
Nyinyi mnasema divai, mnasema damu ya Yesu. Matokeo yake ndio maana mnalipuka ovyo ovyo. Mwingine anajiuliza, anasema mchungaji, mimi mimi sina mapepo, lakini nashangaa nilipokunywa ile nikashangaa nimechanganyikiwa. Kwa sababu umekula madamu ya watu, umekula mavitu ya ovyo. Neno la Mungu liko wazi. Watumishi wa Mungu, mmefahamu ukweli, lakini hapa mtakwama. Ninawapenda na ndio maana nawaambia ukweli. Haleluya. Na kama unaona jambo hili ni gumu kwako kulielewa, piga magoti, omba, mwambie Mungu, naomba unipe usahihi. Meza ya Bwana, ninashiriki kwa kula hii mikate au nashiriki kwa kula neno? Usahihi uko wapi? Piga magoti, omba. Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa. Omba, ukiomba Mungu atakupa usahihi. Wengi ambao Mungu amewajulisha ukweli waliomba. Piga magoti, omba, na Mungu atakujulisha mambo haya katika usahihi wake wote. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu ndio mkate wa uzima. Ndio mkate wa uzima. Anaendelea ukisoma hapa Yohana sura hiyo ya 6, hapa utaelewa mambo mengi sana. Haleluya. Anaendelea anasema, Yohana sura ile ya 6 ule mstari wa 54 imeandikwa, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Sasa kinachokaa ndani ni nini? Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 imeandikwa hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Unaona? Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo damu ya Yesu na mwili wa Yesu ni neno. Hilo ndio linatakiwa kukaa kwa wingi ndani yako. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko wazi. Mtumishi wa Mungu, sasa ibada yoyote inayoshirikisha kula kanisani, hiyo ibada anayesimamia ni mama wa makahaba Yezebeli. Leo hii makanisa haya ya utakatifu yamemkimbia Yezebeli kwenye eneo la mapambo, lakini Yezebeli ameyakamata haya makanisa kwenye eneo la kushiriki meza ya Bwana kwa kula vitu viharibikavyo, kwa sababu ibada hizi huyu mama ndio anayevisimamia. Tusome hapa uelewe. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 20 imeandikwa, lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamlizia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Chochote, ibada yoyote inayoongozwa kwa kula vitu kanisani, iwe ni keki, sijui ni nini, divai, hiyo ni ibada ya sanamu. Na mama wa makahaba Yezebeli ndio anasimamia ibada hizo kanisani. Haleluya. Na ndio maana Mungu ametuambia tuikimbie ibada ya sanamu. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 tutaanzia mstari ule wa 14. Tunaambiwa tuikimbie ibada ya sanamu, na hapa anaweka wazi, imeandikwa, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao zabihu. Wana wa Israeli walikula kwa namna ya mwilini. Mpaka leo bado watakatifu mko mwilini, mkila mikate na divai, bado mko mwilini kama wana wa Israeli. Neno linasema hapa, anasema, je, wana shirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu?
sivyo? Lakini vile vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamuwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Wengi wanashiriki meza ya mashetani, wanasema ni meza ya Bwana. Meza yoyote unaoshiriki kwa kula vitu viharibikavyo ambavyo Mungu amevikataza, hapo unashiriki meza na mashetani, sio meza ya Bwana. Meza ya Bwana tunashiriki kwa kula neno. Tunapokutana kanisani na kufundishana neno la Mungu, pale tunashiriki meza ya Bwana kwa kula neno, na pale Yesu ndio yuko pamoja nasi, lakini sio kwa kula hiyo mikate na hizo divai. Hapo unashiriki ibada ya sanamu na unashirikiana na mashetani, kwa kuwa Yesu alisema sili tena mzao wa mzabibu. Haleluya! Hata utakapotimizwa katika ufalme wa mbinguni. Nimekuletea ushuhuda huu na somo hili kwa fupi, ili uweze kujua Yesu Kristo yeye alifanyika Pasaka na anakaa ndani yetu, tayari alishatolewa. Kwa hiyo tunakula neno. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, tuko nyakati za mwisho. Usije ukaachwa kuingia mbinguni kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana na mashetani kwa kula vitu viharibikavyo. Neno la Mungu linasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Na hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo. Ibada ya mwilini tuliondolewa. Sasa hivi tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatuli tena hivi vyakula kama mwili wa Yesu au damu ya Yesu. Hapana, damu ya Yesu na mwili wa Yesu ni neno la Kristo. Neno hili ndio mwili wa Kristo na damu ya Yesu. Kwa hiyo Yesu anaishi ndani yetu, tayari mwili wake ulishatolewa na damu yake ilishatolewa. Tunakula neno. Haleluya! Sio tena leo Yesu yuko ndani, alafu tena hapo unachukua mkate unakula tena kama mwili wake, na wakati Yesu Kristo tayari unaishi naye. Watumishi wa Mungu, tokeni gizani. Ni kuombe wewe ambaye unaona jambo hili kwako ni gumu. Omba, piga magoti uombe. Mimi mara nyingi wanafundisha watu waombe. Ukimwomba Yesu atakujibu, na Yesu amesema ombeni nanyi mtapewa. Nimekufundisha somo hili ili usije ukaangamia, ukapoteza muda wako mwingi, ukajitoa kufanya kazi ya Mungu, lakini eneo hili ukaja ukakwama pale mbinguni. Hakuna kinyonge kitakachoingia mbinguni. Wale waliosimama na neno la Mungu katika kweli yote ndio watakaoingia mbinguni. Amina. Bwana Yesu azidi kukubariki. Neema ya Bwana Yesu izidi kuwa pamoja nawe. Katika jina la Yesu Kristo ninakutakia neema ya kushiriki meza ya Bwana kwa kula neno la uzima. Amen.